Na mtazamaji, tukiachana na hayo, serikali imeombwa kuchunguza kwa makini mikakati yake kabla ya kufungua tena shule licha viwango vya maambukizi ya virusi vya corona kuonekana kupungua nchini. Mbunge wa eneo la Matungulu Stephen Mule amesema kuwa usalama wa wanafunzi unapaswa kupewa kipau mbele licha kuongezeka kwa shinikizo za kutaka shule kufunguliwa nchini. Ya kalenda ya masomo kuvurugwa kwa miezi sita iliyopita kutokana na chamko la virusi vya corona nchini, shinikizo za kutaka taasisi hizo za masomo kufunguliwa tena zinazidi kushika kasi. Na licha ya shinikizo hizo za kutaka shule kufunguliwa tena, mbunge wa eneo la Matungulu Stephen Mule, ambaye alikuwa akiongea wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la Katwanya AIC huko Matungulu, ametoa wito kwa wizara ya elimu kutambua haja ya kuwakinga wanafunzi na walimu. Tuache kutapatapa kufikiria ati namba za corona zimeteremka, tunaanza amka tukifungua shule. Profesa Magoa, lazima ukue makini kabisa kuhakikisha watoto wetu awarudi shule wakakuwa wagonjwa. Kama inji, lazima tuangalie mikakati yote ya kufungua shule imewekwa sambamba, na wakati utapofika sisi kama Wakenya tutaamua watoto wafunguliwe shule. Haya yanajiri huku mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Busia Florence Mutua akielezea wasiwasi kuhusiana na kuongezeka kwa visa vya unajisi na ubakaji nchini, hasa wakati huu wa janga la virusi vya corona. Mutua amesema kuwa idara ya mahakama inapaswa kushughulikia kwa haraka visa kama hivyo na kuhakikisha kuwa haki inatendeka, huku akitoa wito kwa wazazi na walezi kutowaficha wahusika hata kama ni jamaa zao. Doing our job first and foremost as parents. Muache kushinda mkilaumu wanaume. Muache kushinda mkilaumu boda boda wangu hawa. Nyinyi kama wazazi mnafanya kazi gani? Kwa sababu saa hii hata nikouliza wasichana wenyu wako wapi saa hii? As a community we have to change. We have to not protect people who are bad. Usijui amedivide mtoto ya mtu lakini ni uncle yako unajaribu kumficha. That is the problem. Wakati huo huo, mbunge wa Kuria Magharibi Mathias Robi ametilia shaka idadi ya maambukizi ya virusi vya corona hapa nchini. Mbunge huyo ametoa wito kwa serikali kusema ukweli kuhusiana na idadi kamili ya maambukizi. Na namba tumesikia inaenda chini. Kwa hivyo nataka kuambia hata rais afungulie wananchi wafanye kazi zao. Kwa sababu watu wanakufa kwa manyumba. Kuna maskini, kuna yule mtu hata hawezi pata shilingi 100 ya Kenya. Beatrice Getonyengetich, Darubini ya Channel 1.